Tuko na mama wetu Daktari Lilian Gogo ambaye ni mjumbe wetu kutoka kule Rangwe, yuko hapa siku ya leo. Ndampatia nafasi apeane rambirambi. Karibu sana mheshimiwa. Asante sana mwenzangu mheshimiwa mbunge wa Luanda na wana Luanda wote, marafiki na jamii waliofiwa. Nataka kuchukua nafasi hii kwa niaba ya Rangwe, eneo bunge ambayo inayowakilisha bunge, na niaba yangu binafsi kuambia pole, poleni sana. Kwa muda ambao ni karibu wiki tatu hivi, tumetembea tukienda sehemu mbalimbali kuomboleza na familia waliofiwa, walioachwa katika njia mbaya, njia ya hudhima, njia ya unafiki, kutokana na mikono ya haramu ya serikali ya uongo. Nataka niseme hivi, tumekuja hapa kuambia wale wanaouua wa Kenya wenzao, utatumia wakati wako kuua kwa sababu uko na bunduki, kwa sababu uko na rungu ya kupiga kichwa ya Brian, ya kupiga kichwa ya William, ya kumaliza kabisa Benjamin. Wacha baba aende, apae juu, aende pole pole. Huyo anaitwa Raila Amolo Odinga, ambaye ni kijana rafiki ya msichana mama Dr. Aida Betty Odinga, ambaye ni msichana wetu wenu hapa. Na vile baba ameshaenda, nataka kusema hivi, wewe Mkenya, huwa Mkenya mwenzako kwa sababu wewe ni polisi, lakini hautawahi kuwa na amani kamwe kwako. Hautawahi kuwa na amani mama akilia, ako na mtoto wake, anachunga mtoto yatima. Haya, huyu Benjamin alikuwa mtoto yatima, na Biblia inasema mayatima wote ni watoto wa Mungu na Mungu anawaangalia. Na ninasema Koome, uko busy unaua, unashughulika na kumaliza yatima hapa Kenya. Hata wewe kwako najua kuna mayatima watauawa na polisi hao hao ambao wanaua watu, na mnaendelea kusema wamefanya kazi nzuri. Endeleeni kuua wa Kenya, but at the end of the day the buck stops with you for killing the poor. Muna target, muna waangalia watu, munaona ni wanyonge zaidi, munaenda kuwaua nyalenda. Unaangalia watu ambao hawana hata chakula huko, munaenda kuwaua. Mama anangangana na kulinda wake na kulinda wa mama mwenye alikufa mwenzake. Wacha niwaambie, hata wenu watauawa siku moja, hata wenu watauawa siku moja, watakufa kwa mikono ya polisi. Na nikimalizia, nataka kuambia Koome hivi, you may feel important Koome kwa sababu you are the IG of police, but tell me where Chebukati is. He was more powerful than you. Chebukati ameenda wapi? Chebukati ameenda wapi? Koome, jiulize, where is he? We have seen very many inspector generals of police. You are not the first one. And you dare say ati maiti ilinunuliwa. Shame on you. Koome, shame on you. Wamama tuseme shame on him. Tuseme ashindwe. Akiende na ndege juu hizo mandege za polisi, hata yeye akufe kabisa. Akufe asikufe, akufe mpaka na akili yake na mama yake.
Asanteni. Asanti sana. Iyo ni sauti ya mama ambaye ana machungu kumpoteza kijana.